Kumekucha. Na wavuvi wako katika pilka pilka za kujiambulia riziki. Jukumu lao kubwa hapa ni kuhakikisha kuwa wewe mlaji wa samaki una kitoweo chako. Kutana na Jack Mbago ambaye amekuwa mvuvi kwa miaka 15. Mbago anatupa siri. Mama! Siri hii ni ya jina lililoko kwenye mashua yake. Majina ya mama wanasaidia wavuvi sana kuwabatisa kwa mtungi. Naam, ni nguvu ya mama. Tunaamini majina ya mama sana kwa sababu hata huko barini kama mvua inanyesha na upepo kali, tunaomba tu mama, mama unikumbuke. Unikumbuke kwa hii masaitani sasa. Ni utamaduni ambao umekolea kutoka kizazi kimoja hadi kingine. Samani za kale, wakina baba pia walianza hii kazi ya kuvua samaki. Walikuwa naweka tu majina ya baba, wa mama. Tulitaka kujua iwapo kuna tatizo lolote kwa mvuvi kuipa mashua yake jina tofauti. Tuliweka jina ya baba yangu. Mtungi ilikuwa na kisirani, mara mtu mmoja alipotea, mara mtungi alipindiliwa. Sasa tulibadilika, tumeweka jina ya grandmother. Mtungi anasika samaki, hata saa hii kuna samaki nyingi sana. Kulingana na wavuvi hawa, mashua zilizoko na majina ya wanaume hazipati kuvua samaki wengi ikilinganishwa na zile zilizo na majina ya wanawake. Kwa wenyeji wa eneo hili ambao samaki imesalia kuwa kitoweo cha kutajika. Nikienda huko nimejua niko na mama yangu juu. Sasa nikikaa kwa boat na hiyo boat ni jina yake. Sasa hata yeye vile mahali yako anaangalia hiyo boat. Boat ziko hapa kama 14, lakini karibu 13 ya kina mama tu ameita kina mama. Na usione majina kwenye mashua ukadhani ni kupachika jina tu. Kuna sherehe maalum ufanywa wakati wa kuipa mashua jina. Tuliweza kuhudhuria sherehe moja ambayo hufanyika nyakati za usiku. Ingawa wao kuwa wavuvi, kuku huyu ndiye anayefanywa kuwa kitoweo cha sherehe hiyo. Wanakula kiasi. Wavuvi wakipata mlo kabla ya kunyunyuzia mashua inayoniua kupewa jina pombe na kufanya maombi maalum ya kuitakasa. Kamongo mumi mbuta madongo. Maine mikele di na mjewava ni mondo miukeli. Kemi nyangombe. Ala mike ndoka kote nda penyika maa. Hii, ikiwa ni ishara tosha kuwa mashua hiyo, ipo tayari kuelekea ziwani. Hivyo basi wakati unapotulia na kula samaki wako kutoka maeneo ya magharibi mwa Kenya, basi ni mradi ufahamu ni kwa jina la mama tu ndipo umeweza kupata kitoweo chako. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.